Namshukuru Mungu kwa Jumapili njema ya baraka. Leo ni tarehe 10 na kichwa cha somo kutoka kwa mchungaji Chris kinasema mambo tuyanenayo pia. Haleluya. Mstari wa ufunguzi unatoka Wakorintho wa kwanza 2:12 inasema, lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Mchungaji anaanza kwa kusema, mojawapo ya sababu za Roho Mtakatifu kuja maishani mwako ni kukusaidia kuyajua mambo ya Mungu na kukufanya ujue yale ambayo Mungu amekukirimia, aliyokupa bure. Wakorintho wa kwanza 2:11-13 inaeleza hili kwa uwazi wa kushangaza sana. Inasema, maana ni nani katika binadamu anajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Nayo twayanena, si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa kwa Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Sasa, angalia jambo la ajabu kabisa katika mstari wa 12 na 13. Kuna wale wanaowakosoa Kristo kwa kuzungumza au kukiri neno, hasa linapohusu ustawi, afya, ushindi au utawala katika Kristo. Lakini tatizo lao ni kutokulijua neno. Kuna njia mbili tu. Kama utangazi ustawi na afya, basi umeunga mkono kukosa au kupungukiwa na ugonjwa. Hakuna kuwa katikati. Waraka wa 3 wa Yohana 1:2 inathibitisha kwamba Mungu anapendezwa na ustawi wako ulio kamili, ustawi wako wa kimwili na ustawi wako wa kiroho. Haleluya. Inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile nafsi yako ifanikiwavyo. Si tu kwamba Roho Mtakatifu anakufunulia ukweli huu na mwingine wa ajabu kuhusu urithi wako na utambulisho wako katika Kristo, bali anakufundisha kuunena pia. Ukristo ni wa wazungumzaji. Usiposema kile ambacho Mungu amekupa, huweki Ukristo katika vitendo kama ulivyofunuliwa katika maandiko. Tunaunena urithi wetu, tunatangaza utambulisho wetu, tunahubiri urithi wetu, tunatangaza kwa ujasiri kile tulicho nacho na jinsi sisi tulivyo katika Kristo. Hiyo ndio kanuni ya ushindi, kusema kile ambacho Mungu amesema. Amesema ili tuweze kusema kwa ujasiri. Hiyo ni Waebrania 13:5-6. Na mchungaji anamalizia, unapoendelea kunena kile ambacho Mungu amesema, uhalisia wa